is finished. Allah! Allah! I can see you're doing something. Let's go. Number zero, number one. Pombe lakini kali. Lakini bora niokoke. Pombe hizi zitaniua. I'm going to go to the house. Maisha ni yangu. Sipangwingwi. Sipangwingwi. Yeah! Hii kitu kwanza ni mzito. Kitu ni mzito. I'm a dose. Kurikitaka,
Allah, Allah, Allah. Get out! Told the Indian!